All right, guys, here in Mwanza. Let's see if we'll be amazed. So this is how the city looks like. We are here now to explore what this city has to offer. I guess this Sukuma culture. Let's see how it's gonna be. Let's see if we'll be amazed. Sasa nitaka kuulizia. Mimi nataka kufanya, nataka kutembea mjini. Kutembea mjini. Yani kwanza saa hizi labda hadi masaa 9 hivi. Ndio sasa tukubaliane. Tukubaliane sasa hivi ndo mambo sasa na wewe namba tunazungumzia hivi. Ni basi nzuri. Sawa. Twende huko basi. Hapo hapo ndio mwingine tuzungumze baadaye. Sababu wewe anataka kunichaji hela kwenda Arusha basi. Sasa lakini wewe kwa tu hapa mjini unataka kuniomba hela kwenda Arusha? Yaani kuzunguka. Sio kuzunguka, ni sababu tunaenda sehemu moja tunatulia, tunaenda sehemu nyingine tunatulia. Sasa mimi sitaki kuwa niwe huko sehemu afu nisubiri nitafute tena mwingine. Wakati wewe labda nikikufanyia hiyo tu unakuwa unafaidika kidogo. Sasa twende kwanza huko pia mabasi nijue ratiba. Alafu ndo tutazungumza. Hapa hii sehemu inaitwaje? Hapa ni Herodi hapa. Herodi. Herodi. Oh. Hapa ni Herodi hapa. Nyerere Road. Sawa. So hii basi. Hapa ndio wakana wachana wengi kampuni. Kwenda hapo. Naenda Moshi direct. Hapo yani ni kampuni nyingi. Rakibu ipo. Rakibu. Salama. Safi. Niko natafuta hii rakibu. Hiyo rakibu ana basi ya kwenda nini? Arusha. Kuna Sokrabia. Rayondo, acha na hii gari bado iko mzuri. Rayondo, gari fresh ya leo. Hata kesho. Ikiwa kuna leo jioni au kesho. Kuna gari za leo jioni. Sasa mimi nilikuwa naulizia rakibu. Rakibu haiendi huko. Kampuni sio sana. Gari ya Moshi. Kuna Rayondo. Kuna nini, beri. Yaani gari za mayo. Kataramu sinika daa. Wewe nataka kunuka ni kesho? Nataka nijue kama kuna gari ya jioni ama kesho. Gari za jioni zipo. Zipo? Safi sana. Unaondoka saa ngapi? Hapa ninatoka saa 12. Sawa. Naenda Nyegezi. Ni gari safi za mayai. Aete. Sawa, tuangalie basi hizo. Hiyo gari nzuri ba. Hii wewe kasi yani. Unaona kwa mfano hivi.
Eh, najua wewe si mzuri. Ndio maana yake sasa. Unaweza kuwa na gari ambayo sio nzuri lakini una hiyo bwana. Si uangalie kwa kweli. Alafu naona una kitu cha kucha kipoti. Eh, sababu hapa naonesha watu kama hapa tuna magari mazuri pia ya kwenda ya kusafiri. Eh, sio tunaenda kwa kwenye gari ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunaenda wapi? Ofisi kwako? Hapo chini hapo. Eh, hapo kwenye mnaza. Okay, tutembee basi na mguu haraka. Wewe unakuja au nakulia nakupa buku kwangu? Sawa sawa. Tuambie ndio haiko sio. Eh? Wangu shukrani sana. Eh? Shukrani sana. Sawa sawa sawa. Tunaondoka. Haya. So here we are going to check the bus because before we do everything I need to know my itinerary. I need to know if I will be able to go back to go to Arusha either today or tomorrow. Crossing the road here is a hassle. So this is Nyerere Road, like the guy said. I think I should book for today's bus, you know. If there is a night bus, it's always the best. Okay. Hii hapo nyeunge. Kwa hiyo ni basi nzuri kabisa. Basi nzuri. Sawa, kama ulivyosema, nyeunge express. Yeah, Moshi. Hello. Asante. Yeah, kwanza nijitambulishe, hii nafanya YouTube video. Eh, lakini pia nataka kwenda Arusha. Eh. Sijui itatokana kama kuna basi ya leo. Ya jioni. Yes. Jioni naondoka saa ngapi? Jioni naondoka saa 10. Aya, saa 12 labda. Sawa. Nataka niunge na marango. Nataka basi nzuri. Basi nzuri. Ah, ngoja nipe, ngoja nipe nani leo. Ha? Ndio. Sasa inakuaje? Wewe umenileta hapa afu inakuaje? Sasa unatakiwa nieleze vizuri. Ndio sasa. Nieleze hapa. Gari nzuri chukua aliondo. Achana hii gari. Aliondo. Ndio wewe. Sawa basi. So I have to trust my guy here. But he's saying there's some misunderstanding here and he's like, "Okay, come this side. Let me take you to the better bus." So I don't know if you got any experience, you guys. If you come to Mwanza before, let us know in the comment section. So this is the hassle of finding a bus here at Nyerere Road. Hey, Zangu, hii sehemu hapa inaitwaje? Nata. Nata. Sawa. Gari ya moshi. Eh, gari ya moshi ipo? Sawa. So there are a couple of agencies here, I'm telling you, Tanzania is on another level in terms of transport system. Habari za hizi mkurugenzi? Salama. Mimi jina langu Imani. Na content creator, nafanya YouTube videos. So kama nikifanya safari zangu, huwa naeleza watu pia safari yangu inaendaje ili waelewe. Labda wakaja na wenyewe huku wajue ninachopitia mimi. Kwa hiyo naachenyewe ni hicho ndo watapitia. Sijui gari ya Arusha shilingi ngapi? Gari ya Arusha nauli yake ni shilingi 1,053. Moshi shilingi 1,053. Okay. Tunagari za jioni tunakaa 7. Kwa sababu siku nzuri tunalala 7.
guys, here in Mwanza, we are now going to Bismarck Rock. I hope you guys are going to enjoy this. This area here is called Naka. And our transport for today will be this bike right here. You guys say a bike is better touring the city with. And I heard you guys, and here we are. Let's start our journey discovering Mwanza, the city of the Sukuma people. So we're going to Bismarck Rock right now. So this is how the city looks like. Yeah guys, we are stopping here to have some oil, get the bike, have enough petrol.
guys see the price there is 3,361 per liter. Unleaded. Already advertising the calf, which is going to happen, I think, soon. Tanzanians are good people. So she found out the driver has given him more money than he's supposed to, and she returned it. I love the spirit. I know some countries they wouldn't you wouldn't get it back. It will be gone just like that. Hey, kaka unajua mimi jina langu Imani. Nani Haji? Ali. Al Haji. Naitwa Ali. Ali. Oh, Ali. Okay, thank you. Asante. Ali is our rider today. Look at those rocks around the city. Kapiri Point. Yeah. Okay. Nje ya Kapiri Point. But sehemu tunaelekea ni rock Bismarck Rock. All right. The city is rocky. Buku.
Sasa tusimamie pale kwa ule ile sehemu ya kule. Sasa uingie ndani ya maji kabisa hivi. Eh. Bana boat. Una boat unatembea nayo. Unalipia shilingi ngapi kwa boat? Unalipa shilingi ngapi na boat? Guys, this is the area, the place where everybody wants to come to see here in Mwanza. I mean, if you came to Mwanza, you never came to this area. It's like you didn't visit Mwanza.